Hii ni taarifa maalum. Serikali imeelezea kuridhishwa kwake na hatua zilizochukuliwa na mkuu wa majeshi Jenerali Jacob Mkunda kuanzisha shindano la utamaduni lenye lengo la kuhuisha na kufufua utamaduni nchini Tanzania. Aidha, limetaka taasisi nyingine kuunga mkono juhudi hizo za kuimarisha utamaduni, kwani ndio roho ya taifa. Kauli hiyo ilitolewa na naibu waziri wa michezo, utamaduni na sanaa, Hamisi Mwinjuma, wakati akifanya tukio la kihistoria la kuzindua shindano hilo Msasani Beach mkoani Dar es Salaam usiku wa kuamkia jana. Naibu waziri huyo alisema kwa sasa utamaduni wa Tanzania unazidi kuporomoka na kusaulika kutokana na kasumba na maingiliano na tamaduni za kigeni. Kuna kila dalili kwamba utamaduni wetu umeanza kumomonyoka na kukwamilishwa kuwa utamaduni wa kigeni ndio bora zaidi. Alisema kitendo kilichofanywa na mkuu wa majeshi kinaenda sanjari na maelekezo ya Rais Samia Suluhu Hassan kuhusu utamaduni kama urithi na njia ya kuimarisha mshikamano nchini pamoja na ajira. Alisema kuwa Rais Samia mwaka huu pekee amehudhuria matamasha zaidi ya matatu ya asili likiwemo la Kilimanjaro na kukutana na machifu, ambako kote huko amehimiza kufufuliwa kwa utamaduni na kutumika kwa kuleta ushirikiano, kuimarisha amani, kuondoa ukatili na pia ajira kwa wananchi. Naibu waziri Mwinjuma alikumbusha maneno ya baba wa taifa kwamba taifa lisilo na utamaduni ni mfu, na kwamba utamaduni ni roho ya taifa, hivyo kuna wajibu wa kuulinda na kuutunza utamaduni. Alisema hata baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere aliona mapema haja ya kulinda utamaduni ambao ulikuwa unagandamizwa na fikra za nje kwamba utamaduni wetu ni wa kishenzi. Na mimi niseme nimefarijika sana kwa wazo hili la kuanzisha mashindano ya utamaduni ya mkuu wa majeshi ambalo limetoka kwa CDF mwenyewe. Nimefarijika kwa sababu kadhaa, lakini kubwa ni kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa akituongoza mara kadhaa sasa kuhusiana na umuhimu wa kupreserve utamaduni wetu, na amekuwa akilisema hili kwa sauti kubwa na mara kwa mara kwamba miongoni mwa mambo ambayo pengine yanatufanya tuwe tulipo kwenye masuala ya tabia za sisi wenyewe ni kusahau sisi ni nani. Kama ambavyo Mwalimu Nyerere alishawahi kusema haya kwamba taifa lisilo na utamaduni ni taifa mfu, kusema kweli. Na kwa shindano hili kuandaliwa na majeshi linaonyesha seriousness ya jambo ambalo tunaliendea, na sisi kama Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tunawahakikishia kwamba tutawapa ushirikiano wa hali na mali kwa wote lile ambalo jeshi linafikiri tunatakiwa kufanya ili kuhakikisha mashindano haya, na ambayo ni ya kwanza kwa mengi ambayo yatafuata, yanafanikiwa. Akizungumza kuhusu shindano hilo na chimbuko lake, Meja Jenerali Baraka Mkeremi ambaye alikuwa mwenyekiti wa kamati ya maandalizi alisema mkuu wa majeshi Jenerali Jacob Mkunda aliamua kuanzisha mashindano makubwa ya wazi ya sanaa za utamaduni kwa lengo la kuongeza msisimko na kukuza utamaduni ambao umeanza kutoweka. Leo hii jeshi letu la ulinzi wananchi wa Tanzania linakwenda kuandika historia mpya kwa kuzindua mashindano haya ya kwanza na ya kihistoria yatakayokuwa yanajulikana kama mashindano ya utamaduni ya mkuu wa majeshi, yani kwa Kiingereza CDF Cultural Competition, ambayo kwa mwaka huu 2024 yanafanyika sambamba na shamla za kuadhimisha miaka 60 ya jeshi letu la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Na miaka inayofuata inatazamiwa mashindano haya kuchukua sura ya kimataifa, ambapo nchi marafiki kama Malawi, Kenya, Zambia, Afrika Kusini na kadhalika zitaalikwa kushiriki. Sharti ya mashindano haya kwa mwaka huu ni moja tu: utamaduni wa Kitanzania. Tunataka kudumisha utamaduni wa Kitanzania. Alisema mashindano hayo ya sanaa yanayojulikana kama mashindano ya utamaduni ya mkuu wa majeshi yameanza na ushiriki wa kategori mbili za muziki wa dansi na ngoma za asili, lakini miaka inavyokwenda yanatarajiwa kushirikisha mambo yote ambayo yanagusa utamaduni na vielelezo vyake kama ngoma za asili, sarakasi, mashairi, tambo, mazingaombwe, michezo ya jadi na sanaa mbalimbali ikiwa mahususi. Alishukuru Baraza la Sanaa la Taifa kwa kuwezesha ufanisi wa shindano hilo. Meja Jenerali Mkeremi alitaja vikundi vya utamaduni vitakavyoshiriki kuwa ni Sauti ya Umoja, Mgulani Culture, Makutopora, Oljolo, Mlale, Mpwapwa, 101 KJ Sanaa Group na Ruvu Cultural Group.
Aidha alisema bendi zitakazoshiriki ni Air Jazz, TMA Music Band, JKT Kimbunga, Makutopora, Mlale Jazz, Mpopo Jazz, Mwenge Jazz, Nyuki Jazz, Ruvu Jazz na Mbweni Jazz wazee wa Jodari. Vikundi hivyo vitashindana katika maeneo matatu ambayo ni wimbo chaguo la bendi au kikundi cha ngoma, wimbo wenye mahadhi ya kabila mojawapo nchini, na tatu wimbo wenye ujumbe wa mwaka husika. Naye katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Tanzania BASATA, Dr. Kedmon Mapana, amepongeza uwapo wa shindano la utamaduni la mkuu wa majeshi na kusema kwamba litasaidia kuleta ajira. Aidha alisema kwamba shindano hilo limeanza kwa wakati mwafaka, kwani upo utashi wa kisiasa ambao unachochea uwapo urithi wa uhakika wa utamaduni katika jamii ambao kwa sasa pia unachochea ajira. Ili nizungumze kidogo kuhusu salamu za BASATA. Na nianze na wimbo wa Baraza la Sanaa la Taifa ambao umeweka wakati mlio huu. Maana yake nini? Yako mengi ambayo yanaweza kuwa hapo. Moja, wakati ndio huu ambao sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tunashuhudia mageuzi makubwa kuitoa sanaa sio kama burudani tu, kuifanya sanaa kama ajira, sanaa kama biashara, sanaa kama uchumi. Lakini wakati ndio huu ambao tunashuhudia wote, siasa za Tanzania zimekuwa rafiki kwa sanaa zetu. Kuna utashi wa kisiasa ukiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wale ambao wanataka kuwekeza katika sanaa wakati ndio huu. Alisema kutokana na umuhimu wa shindano hilo, ndio maana wao hawakusita kushiriki kikamilifu kutoa elimu na maarifa kwa waliobuni wazo hilo ili kuliweka katika hali bora zaidi kabla ya utekelezaji wake. Dr. Mapana alisema kwamba ni matumaini yake makubwa kwamba shindano hilo litakuwa chuo cha kujifunza, kwani anaamini jeshini mambo yote yamenyooka. Shindano la utamaduni la mkoa wa majeshi ni tukio ambalo litaendelea kuwapo kila mwaka, likikuwa likilenga Tanzania na katika mataifa ya Afrika. Kutoka hapa Msasani Beach kwenye club ya jeshi, mimi ni Beda Msimbe wa Beda Msimbe TV.